ni shabiki wa wekundu Msimbazi klabu ya Simba, popote pale ulipo unatakiwa kutembea kifua mbele baada ya kujivunia chama lako licha ya kutolewa kwa aggregate ya mabao 4-3 dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini. Simba ndio timu bora kwa sasa, sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Kati. Kuwa na kikosi kinachoweza kupambana na Kaizer Chiefs ukapata mabao 3-4 ambayo yalihitajika kuweza kupindua meza, sio kitu cha kitoto. Unabidi uwe na wachezaji na benchi la ufundi imara sana. Kushinda ni kitu kimoja na kufuzu ni kitu kingine. Lakini ukiangalia ulivyoshinda ingawa haukufuzu, je, umeacha alama? Sina shaka mnyama kaacha alama na kutunza heshima yake na nchi. Kwa Mkapa bado pamekuwa pamoto kwa wageni na hii haitokei kwa bahati mbaya. Inabidi uwe na timu na Simba wanayo timu katika mazingira makubwa zaidi na zaidi. Mkuu wa idara ya habari wa klabu ya Young Africans zamani Dismas Teni ametumia mtandao wake wa kijamii kuweza kuwapongeza Simba Sports Club baada ya pira fulani hivi la flyover ambalo wao waliweza kulionesha dhidi ya Kaizer Chiefs katika uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Dismas Teni anaandika, sijui kuhusu matokeo, kitu muhimu ni namna ulivyopambana. Hongera mtani kwenye hili la kimataifa, ni wazi umekomaa. Turejee kwenye ligi, tujiandae kwa mashindano haya ya kimataifa mwakani. Kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuvuke pale ulipofikia Tanzania, aka hashtag football, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Young Africans Simon naye ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, anasema, nikiongea kama kiongozi, mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Kuna muda tuweke utani pembeni, tuongelee football. Mtani leo umedhihirisha kwa vitendo ukomavu kwenye mashindano haya ya Champions League, fighting spirit, mentality, athleticism na confidence yako imetosha kuijulisha Afrika kwamba timu inayokuja Tanzania lazima ijipange. Pia naomba mumjengee sanamu la heshima John Raphael Boko, huyu kidume kwenye mechi inayohitaji kiongozi anakuonyesha jinsi gani ni kiongozi bora uwanjani. Japo meza haikupinduka, lakini inatosha kusema kwamba mmetolewa kiume. Nikiongea kama shabiki, mtani mngepindua meza, sijui ningewaambia nini watu, ameandika. Then John Raphael Boko akaenda kutoa appreciation, anasema appreciate bro. Lakini kocha mkuu wa wekundu Msimbazi klabu ya Simba Didi Gomes de Rosa anasema walikosea mchezo wa kwanza. Binafsi anawasifu wachezaji wake kwa kuwa wamepambana hadi tone la mwisho licha ya kushindwa kutumia baadhi ya nafasi walizozipata kufunga. Na kuhusu kuondolewa kwao kwenye mashindano, kumechangia kwa kiasi kikubwa sana na kuruhusu magoli kwa urahisi katika mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa FNB pale nchini Afrika ya Kusini. Na hiyo ndio anahitaji kama sehemu ya sababu ambayo imeikwamisha timu bora kwenda katika hatua ya nusu fainali na kukutana na timu nyingine bora. Lakini hawakati tamaa. Always next time, kama ambavyo tunaamini itakuwa ni wakati mwingine. Na Simba, kama jambo kubwa Simba atakuwa amejifunza zaidi, basi ni kuendelea kujifunza kucheza kwa nidhamu ukiwa katika kiwanja cha ugenini. Yani ukiwa ugenini ukicheza kwa nidhamu, inaonekana kwa ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo wewe utakuwa unavitajia kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo Simba huenda kama amejifunza. Lakini kingine nafikiri ni matumizi sahihi ya nafasi ambazo mnazipata. Ukitengeneza shoot on target 5, at least weka 3 kambani, au kama inawezekana zote 5 na weka, ili kutengeneza mazingira makubwa zaidi ya kuweza kupindua meza kwenye football ambayo inaonekana kuzungumzika. Well done mnyama, well done Simba kwa matokeo hayo. Na tunaamini pia Watanzania bado wanaendelea kujivunia ninyi katika kila ambacho mmeendelea kukifanya kwenye football ya Tanzania.